Kwa shule wa Kisumu na kupanda boat. Maji sikuweza kupanda. Nikirudi hiyo ndio. The next big thing. The next stuff. Kupanda boat. Tuende sijui nilikuwa nasikia Dunga ama ni Juja Dunga Dam. Beach. Kuna Dunga Beach, kuna Luangni Beach. Inakuwa rahisi kibalance. Hata ingine nikusaidia. Nini hiyo? Si haiko hapa. Alisema anaweza ichukua place nyingine. Sasa tumesema hii place ati inaitwaje? Juja Dam. The Juja Dam escapades. Fine. Wine. Asali hao ndio wamefika huku sasa hii. Wameenda all round. Hapa ni deep. Ni deep. Sasa si sana. Oh. Kuongelea mambo ya deep kwa maji. Sasa wale wanafika chini. Wanafika chini. Na maji inapunguanga hivi kweli? Sasa imepungua? Inakuanga zaidi ya hivi? Ama hizi mawe pia zinakuanga zimechini maji? Una skills. Sidhani kama lakini inatumia nguvu mingi sana. Inatumia nguvu, si inatumia nguvu.